Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara kwanza kuona sura hii, mambo naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. So what I will do, nimeamua leo niwaleteni kitchen tour. So karibuni sana. Kama ni mgeni katika hii channel, tafadhali usisahau kusubscribe. Kama unapenda video hii ama videos za aina hii, pia usisahau ku like. Tuanze video. Okay, since sina anyone wa kunishikia kamera, nitafanya hivi, nitashika mwenyewe. Tunaanza na hapa kwenye hili kabati. Okay, tunaanza kwenye hili kabati kama mnavyoiona. Ipo hivyo, lina kwa kule juu kabisa, kama mnavyoona kuna vitu vizito. Kule nina vitu vizito. Kwenye draw hii hapa inakaa vitu tofauti. Iko chocolate, kumio wa chapati na majazi, ina hizi hapa. Okay, vingi tofauti vya kuchotea, vichoteo. Ina hii mashine yangu ya kusagia nyanya. Okay, so hapa kuna vitu tofauti kama mnavyoona hapo katika video. Kwenye hii draw measuring cups pia ziko humu, kwa hiyo vitu tofauti. Tunakuja kwenye hii draw nyingine. Okay, and then kwenye hii hapa ya mwisho, kicha mwisho kina measuring cups. By the way, nina measuring cups nyingi sana. So nyingi sana lakini nyingi. Kwa hiyo hapa kunazo zingine ambazo ndio nikitaka kuzitumia na grab kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ziko hapa. Nina pia na hizi hapa za kuparuzia carrot, sana zitumia kwenye carrot. Nina na chujio, pia machujio nakaga hapa pamoja na hii nakaa hapa pia. Kwa hapa pembeni kuna hivi natuweka kwenye ice cream sana. Then hapo tumeweka madro yetu, kwa hiyo ndo madro mawili ambapo hivi vitu navitumia sio sana, ambapo navitumia sana nitawaonyesha viko upande huu. So baada hapa tunashuka chini. Okay guys, kwenye hapa chini ni masufuria. Hapa ngoja naonyesha hivi, ni masufuria sana. Anyway, naona hapa kuna space hapa, nilikuwa nina waste kwa sababu hapa ningeniwekea ubao hapa, ningeweza kuweka something kwa huku, lakini hapa ni masufuria mostly. Kwenye ni masufuria, maframpen, masinia, mifuniko hapa. And then tunakuja kwenye hii section ya mwisho ambayo ni hapa. Kwenye section ya mwisho ambayo ni hapa, ambayo hapa kuna haya makapu mawili. Hapa naekea viazi sana. Hapa naekea vitunguu, vitunguu. Then kuna hizi crates za hapa chini ambazo naekea vitu vya kubake sana, na kuna spices pia zingine, lakini vitu vya kuokia, yani rangi za ubuyu, za keki, harufu, ladha, baking powder. Hivyo ndio vitu ambavyo I don't know what's on your mind, but I know that it's something about you and me. I'll stay here for as long as I can. Kwenye upande huu kama mnavyoona, tunaanza na hizi hapa ni boards. Kuna cutting boards hizi hapa. Nina 3 hizi hapa ambazo zinakuja na jina langu. Ziko 2, and then kuna hii around. Zote hizi zimetengenezwa, sijazinunua. Okay. Hata tumeona vimetengenezwa, lakini ni order vitengenezwe. Yani hii hapa ni fundi tu wa kawaida ambaye nitengenezea. Hii hapa na hii pia ni mbao hizi. So kuna hizi kitchen cutting boards. And then kwa hapa kuna mafuta. Hiki ni Lazy Susan hii hapa. Kama unaangalia sana channel yangu, nishaiongelea mara nyingi. Na hapa naekea mafuta, na mafuta tofauti ambayo natumia jikoni. Kuna alizeti, kuna mzaituni, kuna mawese na mafuta ya nazi.
ndo hayo ninayotumia kwa muda huu. Pia na ningependelea kuongeza pia mafuta mengine tofauti ni ya kupikia jikoni. And then kwa hapa kuna hii ambayo tunaekeaga vitu ambavyo navitumia mara kwa mara, yani sana ni ambao kuna miko, hizi spatula, kuna visu na hivi vya kuepulia, kuna mkasi pia wa jikoni pamoja na hii brush. Vitu vichache ambavyo na kuga na badilisha, lakini hivi ndio vitu ambavyo natumia mara kwa mara ambavyo ndio vinakaa hapa kwa karibu. And then hapa kuna sukari pia, ambapo siweki sukari hapa, sukari inakaa mezani, lakini kule wewe ndo kaileta hapa. Sukari, don't put sukari here. Kwa hapa pembeni kwa huku kuna hii kitchen towel, na iweka kwa huku. Ilikuwa inakaga zamani hapa, lakini nikaamua hapa kwamba kwa sababu nafaona kwa pale kwa sababu ya vitu, nikaamua kwamba hivi vitu vikae ya tu ikae kwa huku nyuma, kwa hapa tu hamna shida. So I got it somewhere, na inanisaidia sana kwenye video na kwenye piga picha za chakula. And then hapa nina hizi gloves I don't know, za kwenye oven naekea hapa. And then kwa upande huu tumemaliza dirisha pamoja na pazia kama mnavyoona. Kwa hapa kuna sink pamoja na bomba hapa, lakini kama mnajua kwamba sipendelei sana vyombo kuoshwa hapa, nikimaliza vyombo vyote napeka nje kwa sink. And then kwa hapa kuna hii dish rack hapa juu. So kwa hapa kuko hivi tu. To realize that you are the one. I was sneaking out in your pocket and I leave with you. Mmaliza kwa upande huu wa mbele yangu. By the way, my kitchen hii ni ndogo, it's small, ni ndogo. So tumaliza, tumekuja upande mwingine huwa hapa ambayo una jiko langu. This is where the magic, this is where I cook, this is where I work. Kwa kuna jiko langu kwa hapa ambalo when clouds roll in and cover the moon, will manage to stand the ground. And then baada ya hapa jikoni nakuja sehemu hii hapa ambapo kuna socket. Kwa sababu jikoni kwangu kuna socket moja tu ambayo ni hii hapa. So hapa nimeweka extension, okay? And then kwa hapa nina kwenye hii sasa, kwenye hiyo extension hapa kuna nani waya wa oven, wa hapa kuna waya wa jagi na wa microwave. Ziko tatu, zote zinakuwa connected hapo. Na sasa nikaweka gesi kwa chini, then nikaweka kibao kwa juu. Hapa juu ndio kuna hili jagi la kuchemshia pamoja na hii socket na huo waya, okay? Kwa hiyo hivyo ndio nilivyojitahidi kupangilia, okay? Let me show you kwa upande huu wa mlangoni. Hapa kuna mlango ambao nikiwa na film napenda kufungua since unaingiza na hewa, mwanga wa kutosha ndani. Kwa hiyo naweza nina film bila kutumia taa during the day, lakini kwa sababu unaingiza mwanga wa kutosha ndani. Kwa hapa kuna mlango kama mnavyoona, and then pembeni ya mlango ndo kuna hii sehemu, okay, ambapo hapo chini kuna ndoo. Hizi ni ndoo za maji ya kunywa, ama naweza kusema kwa sasa hivi ni maji ya kunywa, kwa sababu ni maji ya mvua, fresh from the rain from God, okay? Kwa maji ya kunywa, na kwa ni ndoo za maji ya jikoni, kwa sababu sasa hivi kama mnavyojua kuna shida, sijui ni Tabora tu kuna shida ya maji. Hapa kuna dustbin, then mama excuse this one. What? When clouds roll in and cover the moon, will it manage to stand the ground? Kuna vitu tofauti ndani, okay? Kwa juu hapa kuna stock
ya kwa kuendeshea kwa makontena makubwa ya unga, mchele, sukari, unga ngano, sembe, hivyo shopping ambayo ile kubwa ndio iko kwa hapo. Kwa hapa chini sana sana ni maframpeni, masufuria makubwa ndio yako kwa huko ndani, na yale madudu ya kubekia, ya kuokea keki yako kwa huko. Kwa hapa ni yale mandoo yale mananio makubwa ya kuwekea vyakula. Okay. Kwa hapa here don't judge me. Kuna ma containers sana yote haya ni ma containers, everything is plastic here. Okay, vitu hivyo. So kwa huko chini ndio kama mnavyoona hivyo. Kama umefika mpaka hapa katika hii video, asante sana kwa kuangalia. Kama umpenda video hii, tafadhali usisahau kulike. Mama. Where is Mama? Kama umpenda video hii, tafadhali usisahau kulike, usisahau kucomment hapo chini kitu gani umependelea, kama umependelea idea yangu. I know you liked it. Okay, and please stay tuned kwa ajili ya new kitchen organization nitawaleteni mpya. Please stay tuned kwa ajili ya hiyo mpya. Kama kawaida mimi na wewe, by the way, pia usisahau kubonyeza kengele pembeni ya subscribe button. Nitakupa ujumbe mfupi kila ninapo-upload videos. Na kuanzia next year, I will be back next year. By the way, this is the last video of Vlogmas, and I promise you to be back next year on January. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year 2023. Inshallah, tutaonana next year. Kama kawaida mimi naita tena 2023. Bye.